The eTIMS services is also available on eCitizen, and the way to access eCitizen is through three ways. You can go to www.ecitizen.go.ke then hashtag KRA. If you're using a browser. If not, you can download the eCitizen app, you know, on a smartphone. But most importantly, there is a USSD code that's available. That is *222#. Ama unaweka alama ya nyota, alafu mbili, mbili, mbili na alama ya reli. Alafu kama una kabambe, basi pia utaweza kupata hizo services za KRA pale. So si lazima tukue na smartphone, ama uko na mahali hakuna network. Hata kama uko na kabambe, bora tu uweke hiyo alama ya nyota, then mbili, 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 alama ya reli. Alafu pige, utaweza kuchagua option ya KRA na eTIMS, utaweza whether ni receipt utaka kupeana, ama payment, whatever service you want to give.